Ni hivi bana, mimi ama sisi na Captain Nyota hatuna urafiki wowote tokea mwanzo, na hatujawahi kuwa marafiki wala hatujawahi kuwa maadui, na tuliamua kuchukua hatua ambayo tulichukua kwa sababu kivyangu mimi niliona ni defamation. Wale ambao najua defamation ni kwamba ametuchomea picha ama amenichomea picha, ndio maana tukachukua hatua ya kumreport, na akakamatwa na akatolewa kwa kupitia cash bail, na bado kesi itakuwa inaendelea. Ni kwa sababu tunataka kuweka heshima, watu waweze kuheshimiana katika zile industry ambazo tunafanya. Kuchafuliana jina haijawahi kuwa jambo zuri, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua ili wengine wasizoee kutumia majina watu vibaya. Watu wengine kama sisi tumetulia, lakini hatupendi kudharauliwa kamwe kabisa. Eh bwana, wewe blogger sura mbaya, kila mtu na heshima yake bwana. Yes. Kama unataka kutafuta heshima kupitia sisi, sisi ni vyuma vingine tofauti sana kabisa, na hatutakubali na haitakuwa sawa uchafulie mtu jina ama uharibie mtu sifa kisa na maana uko na target yako unataka kufanya. Yeah. Mimi nafikiria labda kuna watu ambao wako behind huyu sio ni Nyota, presenter Nyota, ambao labda ndo wanamforce. Sasa sisi tunamfundisha tu tabia. Maybe akikaa pale Shimo la Troa miaka miwili, miaka mitatu akitoka, mambo hayatakuwa kama venye yako sasa hivi. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanajiuliza shida nini, kwamba alifanya kosa la defamation, ni blogger sijui, lakini sasa katika blogging yake alijaribu kuweka content ya watu ambao si wa kuchezea. Hatujakataa kuweka content, lakini weka ile ambayo iko sawa na inatuhusu kwa njia nzuri. Lakini ukiweka vitu ambavyo sivyo, sisi ni vioo vya jamii, sisi ni watu ambao, kuna watu wengi ambao wanatutegemea pale nje na wanatutazama, kuna watu ambao sisi ndio role models wao. Ukifanya hivyo inakuwa haileti shangwe na hatutalichekea, tutazidi kukaza kamba hadi pale ambapo haki itapatikana, na tutapata haki kupitia koti. Maanake sheria za nchi ni kwamba tunaenda kuripoti mtu pale ambapo inastahili, na tayari tushaanza. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, wale ambao ni mashabiki zetu mzidi kutufuatilia kwenye Mo Radio, mzidi kutegea vipindi vyetu, alafu kila kitu ambacho kinafanyika tutakuwa tuna update kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jamani, kabisa, kama wewe ulishindwa kumaliza huu gomvi shambani, sasa sisi tumekupelekea sokoni. Yes. Huko utatuambia na sheria itachukua mkondo wake. Na ikifika hapo, si wenyewe hatujai kuwa na ushikaji, hatujai kuwa na urafiki. Tapsa. Kwa hivyo sidhani kama inafaa, ama mtu yoyote kama inafaa vitu kama hivyo. Na sisi haturudi nyuma kabisa. Yaani ni hapa ni kazi kwenda mbele. Hii issue tayari iko kwenye mkono wa sheria. Yeah. Na huko ndo itaishia. Hatuhitaji mtu yoyote kuja katikati eti kutuleta pamoja wala nini, kwa sababu tayari sisi tuko kotini na tunashughulikia hiyo.